tungeweza kutabiri tungefika katika hatua hii ambayo tumefika siku ya leo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekusanya alama 8 kwenye kundi hilo, lakini haijakuwa bahati, tumeshindwa kupata pointi za kutosha kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo, na niwapongeze sana wachezaji wetu, wamejituma sana, wamejitoa sana leo, wamefanya kile ambacho tuliwaagiza wanayanga wakifanye. Wamefunga magoli mengi, magoli 3 siku ya leo, lakini magoli hayo hayakutosha kwa sababu mechi nyingine imemalizika bila. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, sasa mipango inahamia kwenye mashindano mengine. Ali, nimeona baada ya mchezo kumalizika, mashabiki hata hapa sasa hivi kuwasikiliza wanapiga makofi. Ni kama wanakubaliana au wanalizishwa na kile ambacho mlikifanya. Hii inasababishwa na ile kauli ambayo wakati kundi limetoka watu wakasema mmepangwa kwenye umoja wa Arabu kwamba shughuli yenu ishaishia hapo, watu wakasema maneno mengi. Lakini kile ambacho kimekuja kutokea ni kama mmewa surprise watu kiwango bora hata katika mchezo huu ambao tumeona. Ndio maana nasema wanayanga wote leo kitazama tumekuwa disappointed kidogo kwa sababu hatuja qualify, lakini performance ya timu kutoka makundi yameanza mpaka mechi ya mwisho leo tumeridhishwa nayo. Timu imepambana sana, hata mechi ya leo umeona players wametoa 100% ya ubora wao, uwezo wao kuweza kutogea furaha, lakini ilikuwa haipo kwenye mamlaka yetu kwa sababu kuna mechi nyingine ambayo tulikuwa tunaisubiria. Kwa hiyo hii performance ambayo tumeitengeneza kwenye Champions League hatua ya makundi msimu huu, kwenye kundi hili tumeweza kuvuna pointi 8. Maana yake tunajiona kabisa tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye mashindano yanayokuja huko mbele. Ndio maana kila mtu leo anaondoka akiwa na furaha, anawapongeza wachezaji wapambana, akiamini kwamba kwa jasho lilovuja leo, kwa performance ya Yanga kwenye kundi hili, tukirudi katika mashindano mengine tunaweza kufanya vizuri zaidi inshallah. Bila shaka kuna jambo ambalo mmelichukua kama funzo kwenye michuano hii kwa msimu huu, ni lipi hilo? Hii michuano Sheikh, nikwambie ndugu yangu, ukishakuwa hauna mamlaka ya kuamua mchezo kama hii ya leo, yani tunapata chuma 3 lakini bado inabidi tusubiri mechi nyingine. Hiyo situation ni ngumu. Yani unapata chuma 3 alafu unashangilia, unarudi kukaa, unaendelea na dua kusubiri mechi nyingine. Hiyo situation ni ngumu sana, lakini tumejifunza next time tusiwe katika hiyo situation ya kusubiri mechi nyingine baada ya sisi kuamua jambo letu. Maana yake next season inshallah tutakwenda kupiga hesabu zetu vizuri, isitokee hii hali inaumiza wewe. Je, ni kishai ujui tu hii hali unamweka mtu chuma 3 alafu unakaa chini unaendelea kuomba dua? Hii hali inaumiza sana, so ambie mtu unataka kauli za kipuuzi, unamwona au subiri sasa. Mimi niwaambie tu hii hali ambayo tumeipitia leo, unaweka chuma 3 alafu unaambiwa bado mechi nyingine unatakiwa upate goli 1. Yaani ni kama leo ingekuwa tuna uwezo baada ya Depu kumaliza chuma 3 hapa tungempandisha ndege Depu tena aende Cairo, ashuke pale akawashone na Farabat, lakini sasa imeshindikana. Wameamua umoja wa Arabu, unajua umoja wa Arabu wao jambo lao la Kiarabu. Alhamdulillah, sisi tutaendelea na ya kwetu huku. Na wote ambao mmefurahi leo, uzuri ni kwamba Waarabu hao wanaondoka, tunabaki wenyewe Waswahili wenzetu, si ndio? Ambao mmefurahi wote leo, tambueni kwamba Waarabu wanafanyaje, wanaondoka. Zile ambazo zinaitwa hasira tumeziweka kwenye kifua chetu zitakuja kumshukia mtu hapa kwenye ligi. Ndio maana tuna wasiwasi. Leo si mmefurahia, mmeungana Waarabu, lakini kesho pakipambazuka Waarabu wanaondoka, maisha yanaendelea. Tutabaki Waswahili wenzetu humu ndani, tutaelezana kilichowafanya leo mtoe meno ni kitu gani. Ni swala muda tu. Kama kikombe mnataka mkibakisha kwa ajili ya tarehe 1. Yani tutaelezana leo ni kwa nini watu wamekenua leo. Kuna siku itafika tutaulizana ya maswali. Sababu leo si mmekuwa Waarabu wote mmefurahia. Waarabu wanasafiri kesho, wale wengine maisha yaendelea kesho. Tunabakia Waswahili hapa. Wadengeleko, Wazalamu, Wadigo tutabaki wenyewe. Tutalizungumza hili jambo kindani Kwa nini ulikenua? Tutaja kuulizana. Ni swala muda tu. Kilichokuchekesha siku ni kitu gani? Tutaulizana inshallah. Tarehe 1 nyinyi ndio wenyeji wa mchezo. Kwanza nitumie fursa hii kutangaza. Maana nimeona sasa jambo hili tulifanye hivi tu. Tukitoka hapa tuna mechi ya kombe la CRB ambao tutacheza na Cosmopolitan. Baada ya hapo tuna mechi na Namungo, tutakuwa away. Baada ya hapo tuna mechi na JKT ambayo itakuwa nyumbani. Baada ya hapo tunakwenda kwenye Kariakoo Derby. Mechi hii ya Kariakoo Derby tarehe 1 mwezi wa 3 itafanyika hapa New Amani Complex. Haitafanyika Benjamin Mkapa. Kariakoo Derby tarehe 1 mwezi wa 3 mtakuja Guantanamo kutueleza
haya meno mlioyatoa leo mliyatoa kwa sababu gani? Kwa hiyo tunzeni tu hii. Hiyo ni confirmed. Kwa mimi uniamini. Mimi nakuamini sana. Tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Guantanamo Bay. Sio kule ambako mmekuzoea. Si mmemaliza kule nyewe mmefurahi. Sisi tumemaliza hapa leo. Tutakutana tarehe 1 mwezi wa 3. Yaani baada ya kuondoka leo hapa tutakutana tarehe 1 mwezi wa 3 Guantanamo Bay. Kinakupa uhakika ni kuwafunga mara 6 mfululizo. Hayo mambo muda wake haujafika. Nimekupa ratiba tu. Simpa ratiba huyo. Kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Zanzibar Guantanamo Bay. Walichokipitia JS Kabylie na nyie mtakuja kukiona kwa macho yenu. Ni swala muda tu. Leo si nafurahi. Wenyewe walikuwa wanasema wana aura. Wenyewe walikuwa wanasema wana aura. Atakuja Guantanamo, kuna shida. Mwingine nani? Mwingine yuko Chama Isbah. Atakuja Guantanamo, hakuna shida. Kuna mwingine? Atakuja Guantanamo. Hakuna shida. Atakuja hapa tutaona anavyopiga. Hamna shida. Si tarehe 1 mwezi wa 3? Si mechi imekuja Zanzibar? Karibuni inshallah. Ali tuzungumzie pia performance ya Depo. Toka ameingia kikosini. Wewe mbona umefurahi kusikia mechi imekuja Zanzibar? Huyu mbona kafurahi? Hamkutegemea? Hamkupategemea? Tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Zanzibar, New Amani Complex. Officially na watangazia hapa. Officially. Tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Guantanamo Bay. Kaandikeni vizuri hiyo. Yaani kuna watu wengi sana watanungunika. Waambieni tarehe 1 mwezi wa 3 mechi sio kule walikozoea. Mechi itakuja Guantanamo Bay na watakuja kutogea majibu ya Kiswahili sasa. Kilichowafanya leo wakawa Waarabu ni kitu gani? Nasema uwanja hawana bahati nao. Ndio watakuja, sisi mechi ya nyumbani itapigwa hapa Guantanamo. Leta swali lako. Performance ya Depo ameonekana kuwa na performance nzuri sana tangu ametua Yanga Sports Club. Kwanza Singida vipi matokeo yake? Katoka? Azam matokeo yake? Azam alifunga. Msiba wengi. Azam kapigwa 2. Timu zote 4 kutoka. Timu zote 4 zimetoka sio riski. Imekuwa na season mbaya msimu huu. Lakini unajua ukifuatilia timu 4 ambazo zimeshiriki mashindano haya. Singida nimeona wanafurahia. Yaani wamefanya sherehe kupata pointi zao 5 kwenye makundi. Nimeona Azam pia na wao wamefurahia kwamba wameshiriki mara ya kwanza hatua makundi wametolewa. Nimeona nani hawa Makolo wao nao wamefanya sherehe kabisa kupata pointi 5 kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo timu 4 ukizitazama ni Yanga pekee tumepata simanzi. Yaani kuto kufuzu robo finali. Wengine watatu wamefurahia kwamba ni sawa wao kutolewa hatua ya makundi. Sisi tumelipokea kama wakubwa, hatuna shida na tunawaambia wote ambao wamefurahia leo tarehe 1 mwezi wa 3 mlango wa kuingilia utakuwa huu. Kwa kutokea tumepatafuta. Maana timu zetu zimeshindwa kwenda robo finali. Tathmini za mtafute Hans Rafaeli. Atakupa tathmini nzuri. Huyu alikuwa anauliza kuhusu Depo. Depo amefunga goli 2 leo, moja penalty, moja la kichwa vizuri. Bado kuna kazi tumempa Depo ya kuifanya, atakuja kuifanya inshallah. Mzize bana alipata majeraha kwenye mazoezi ya mwisho na mwalimu akasema hakuna haja ya kumriski. Maana ametoka kwenye majeruhi alafu tena kajitonesha kidogo. Tukimforce acheze maana yake jeraha linaweza likawa kubwa zaidi. Kwa hiyo tumemtoa kwenye mipango ya leo. Kesho atakuwa kwa madaktari kuangaliwa check up tena, alafu tutawapa taarifa kama ni jeraha la kawaida au ni jeraha kubwa ambalo amelipata. Lakini profesa bana huyu anauliza maswali ya msingi. Mwisho kuuliza hali ya Pacome. Pacome ameumia bega na tumezungumza naye hapo ndani, lakini hajapata shida kubwa. Sio shida kubwa kama bega labda, hapana, ni shida tu ya kawaida. Mwenyezi Mungu atamjalia kheri, maana yake tutakutana naye tena Guantanamo tukija. Dabi yupo hiyo. Dabi kutoka leo si bado wiki 2. Tutamkuta pia na yeye. Si mmesema Pacome ni mzee? Tutamkuta hapa tarehe 1 mwezi wa 3, hakuna shida. Na alipotoka hali ikaonekana kama Yanga wale kwaya hiyo. Hatujapwaya, Pacome katoka, tunaongoza 1-0. Wameingia wengine, tumefunga magoli mawili, tumeshatu bila. Kwa hiyo kila mtu ana mchango wake kwenye Yanga. Hakuna ambaye timu inamtegemea. Kila ambaye ameingia kachangia, Boka ameingia kafunga. Kwa hiyo kila mtu ameweka jasho lake. Pacome kapambana kwa upande wake na wengine wamepambana pia, tumepata matokeo mazuri. Lakini alhamdulillah tumepata goli 3 leo kwa JS Kabylie. Si jambo dogo Pata 3 kwa JS, lakini ndo umoja wa Arabu nyewe huu. Sio watu kuamini kabisa wala. Umeona kitu gani? Hawaelewi. Tafu sana wapi bana, wewe ungefunga wasije tena Zanzibar tena. Sababu sio mtu wa kumwona. Ali. Nasikia kuna mmoja yuko naenda wale na kuskoa fakarudi. Ali yani ndio baki Arabu nilitumia. Ni mfunge. Funga. Baki Arabu. Wamefanya fair, wameachia. Kile mmoja wa Arabu umeamua jambo lao. Ndio maana nawaambia, hii furaha leo hiyo ni furaha ya Waarabu.
Waswahili wenzetu mnaofurahia, tunabakia wenyewe uje kwenye ligi hapa. Tutaulizana ya maswali hapa. Ndio. Tuombeni dua inshallah. Asante baba. Asante. Tuelezana meno.